Kwanza, chapter number 30, verse number 8, 9, and 10. And David inquired at the Lord, saying, shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And God answered him, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. So David went, he and the 600 men that were with him, and came to the brook Besor, where those that were left behind stayed. But David pursued, he and 400 men, for 200 abode behind, which were so faint that they could not go over the brook Besor. Samuel wa Kwanza, chapter number 30, verse number 8, verse number 9, and verse number 10. Maandiko yanatuambia Mungu akamwambia Daudi, unaweza ukawafuatilia wale walioichoma Zikilagi, wakawaibia wake zenu na ng'ombe na mifugo na utajiri wenu, wafuate na utapata kila kitu, yani utarikava kila kitu. Neno linatuambia by the time aliambiwa namna hiyo, alikuwa na jeshi lake la watu 600. Tunajua Daudi alikuwa na ragtag army, nayo ilikuwa na watu 600. Walikuwa ni watu ambao background yao ni watu waliokuwa na madeni, watu discontented, watu disgruntled, watu dissatisfied, watu disadvantaged. Hawa ndiyo Daudi alichukua ikawa ndiyo jeshi lake, na ilikuja baadaye ikagraduate na ikaweza kuevolve to something better. Mimi ninaamini Jehova, unaweza ukaanzia mahali hapana raha, lakini by the grace and by the power of the anointing, unaenda kuevolve until you become what the army of David became. Walianza wakiwa watu wa madeni, watu waliokuwa discontented, watu waliokuwa bitter, watu disadvantaged, lakini kwa ajili ya kumuandama Daudi, maisha yao yalikuja yakabadilika, wakafanyika watu wa maana. Sasa neno linatuambia walikuwa 600 wakati Mungu aliambia Daudi, ukiwafuata maadui utarikava all. Alikuwa na jeshi la watu 600. Biblia inatuambia walianza safari ya kukimbizana na maadui, lakini walifika mahali kuna mto unaitwa Besori, kamto ambapo kalikuwa na maji. Wanajeshi 600 wakafika mahali pale, maandiko yanatuambia wanajeshi 200 waliweza kuhangaika kwa ajili ya kuumia na njaa, wakawa wamechoka, wakawa wanazimia, wakawa hawana raha tena. Neno linatuambia walifinta, wakashindwa na kupita kwenye ule mto. Imagine uko na jeshi ya watu 600, 200 ndiyo hao wamewezwa, 200 ndiyo hao wameketi chini, 200 ndiyo hao wanasakama, 200 ndiyo hao hawawezi tembea tena, 200 wanakuwa invalidated, 200 wanakuwa hopeless. Maandiko yanatuambia Daudi aliendelea na hawa 400 aliyokuwa nao. Lile neno ambalo nimepewa ndilo hili, ya kwamba out of 600, 200 walishindwa na safari, lakini Daudi aliendelea na safari. Na nimepewa ujumbe nije nikuambie, licha ya kile kitu ambacho kimetokea, mambo yako bado yataendelea, masomo bado yataendelea, kukula vizuri bado kutaendelea, injili bado itaendelea, maendeleo bado yataendelea, kumsifu Bwana bado kutaendelea, construction bado itaendelea, fasting bado itaendelea. Yani kuna kitu kimekutendekea kama kile ambacho kilimtendekea Daudi, ya kwamba
wanajeshi 200 walishindwa kuendelea na safari. Wakati walitoka wakienda vita walikuwa 600, lakini maandiko yanatuambia 200 walishindwa kabisa na kuvuka mahali kunaitwa Besori. Na Daudi alipoangalia akaona huyu ni shetani anataka kuvuruga yale ambayo Mungu amepanga kuyafanya. Neno la Bwana linatuambia wale 200 waliachwa pale na safari ikasonga, na akaenda akarikava kila kitu. By the time anapambana na maadui alikuwa na watu 400, maana 200 walikuwa wamefainta. Na Roho wa Bwana akaniambia licha ya hawa 200 kufainta, Daudi aliendelea na shughuli ya kurikava oo. Na nimeambiwa kuna kitu kimekutendekea ya kwamba utakizingatia. Kuna mambo yanaweza yakakwama, ila Roho wa Bwana amenena. Kama vile Daudi aliendelea na hawa 400, na wewe utaendelea kukiwa vile kulivyo. Kuna kitu shetani anataka kuzima, kuna kitu shetani anataka isimame. Kuna vile shetani anavuruga mambo fulani. Ni kama mwanamke akiwa na mimba ya miezi 5, miezi 6, anaanza kupata ajali, anaanza kuspota, anaanza kupiga pigwa, karibu yule mtoto atoke. Na akitoka na miezi 6 hawezi enda kwa nasari, inakuwa ni kama miscarriage. Lakini Bwana ameniambia nije nitabiri licha ya vurugu zote zinazoendelea, kila kitu ita continue. Everything is going to continue. 200 already wamechoka, lakini kazi ya Bwana itaendelea. Kuna jambo ambalo limekupata wewe, na kuna vile unafikiria kweli nitayaweza haya au siyawezi. Roho wa Bwana anatuambia ya kwamba Daudi alikuwa right there, alikuwa na wanajeshi 600, 200 wakazimia na wakamwambia mzee hatuwezi. Akajaribu kuwabembelezea na kuambia it is just over here, tunaenda kurecover kila kitu. Lakini no matter what he tried, they could not continue with the military expedition. Lakini Bible inaniambia aliwaacha kwenye mto wa Besori na akakimbizana na maadui na akarikava kila kitu. Wakati aliambiwa utarikava, alikuwa na wanajeshi 600. Kumbe haikutegemea wanajeshi, ilitegemea ahadi yake Bwana. Ile ahadi ambayo Bwana amekupatia, hiyo ndio utakayokimbia nayo, hiyo ndio utakayopiga vita nayo, hiyo ndiyo mabawa yako. Wanadamu wanaweza wakadisappoint. Daudi alipewa ahadi na Jehova ya kwamba ukifuatilia adui unaenda kurecover all. Lakini akiwa anaenda hiyo barabara, wanajeshi wake 200 wakazimia, wakaketi chini, wakalala flata, wakamwambia we can't move anymore. Na akihesabu wanajeshi 200, that is not a small number. Ila Daudi, maana alikuwa ndani ya Roho, aliwaacha kwenye mto wa Besori na akaenda kurikava kila kitu. By the time anarudi kwenye mto wa Besori, alirudi na kila kitu, na akawakuta bado wameketi kitako kwenye mto wa Besori wakiwa wamezimia. Yani hii victory iliweza kupatikana bila wao.
Sielewi ni victory gani ambayo Bwana Yesu anakuambia siku ya leo inaenda kupatikana bila wao. Watu ambao mulikuwa na wao ukianza, watu ambao uliwategemea, imefika wakati wamekutema, imefika wakati wamekuchoka, imefika wakati wamekukinai, imefika wakati hawataki wewe, imefika mahali wamekusaliti na unashindwa vile utakavyoendelea. Kama vile Daudi alipata ushindi bila hawa 200, unaenda kupata your victory bila wao, utapata favor yako bila wao, mambo yako yataiva bila wao, testimony itapatikana bila wao. Mara nyingi ndani ya maisha wote ulioanza na wao project hautamaliza pamoja na wao. Wengine watadondoka njiani na wataacha, wengine watagura, watakinai, wengine watakuchukia, wengine watawekwa sumu mioyoni mwao na watasema hawataki kusimama na wewe. Haya mambo yote Daudi aliyapitia, alikuwa na wanajeshi 600, wakati anaambiwa utarecover kila kitu, lakini by the time ana recover wanajeshi 200 hawako kuwepo. Na siete walikuwa wameaga dunia, walisema ya kwamba wamezimia. Walikuta maji ya mto Besori, wakanywa maji wakasema hapana, wakaingiwa na hofu, wakaingiwa na woga, shetani akawa poison. Ninaambiwa kuna watu ambao umekuwa ukiwategemea, lakini dakika hii ninayohubiri shetani amewa poison, hawataki mambo yako, ijapokuwa hawakuambii kinaga ubaga. Ni nani asiyejua akufukuzae hakuambii toka, akufukuzae hakuambii toka. Actions speak louder than the words. Wewe unataka words and yet actions already zinaonyeshana ya kwamba hamko pamoja anymore. Roho wa Bwana akasema Daudi alikuwa na 600, 200 wakadropa, lakini mission ya Daudi bado iliweza kusucceed. Hakuna kitu kilichosimama bila hawa 200, mambo yote yaliiva bila hawa 200, ushindi ulipatikana bila hawa 200, shetani alishindwa. Mimi sijajua wako ni wangapi ambao shetani amewa poison, na ukiangalia maisha unaona ni kana kwamba bila huyo antie kuwa upande wako, mambo yako ya kuoa ni kama haitawezekana. Wakati mwingine Mungu ndiye anaruhusu hao 200 wajitenge, ili baada ya ushindi kupatikana hakuna watu watakaojitwalia utukufu, lakini sifa na shukurani zitaenda mahali zinastahili, nazo zitamuelekea Mwokozi. Ninasema Daudi mwana wa Jesse alianza safari ya kurecover all akiwa na wanajeshi 600, lakini 200 waliweza kuzimia, wakaketi chini, wakalala, wakasema hatuendi. Akajaribu kuwaambia si Mungu ameniahidi, we are going to recover all, wakakataa kabisa. Akaendelea na hawa 400. Kwa hivyo my brother and my sister, endelea kabisa, maana wanadamu wanaweza wakakutema, lakini Bwana akiwa upande wako bado mission yako itafaulu. Wacha kuangalia wanadamu. Daudi hakuangalia 200 ambao walizimia, lakini aliangalia ahadi ya Bwana iliyosema you will recover all. Kwa hivyo siku ya leo, wacha kuangalia wanadamu, ziangalia ahadi zake Bwana, maana hata mwimbaji alisema
ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Hata watu 200 wakigura, bado hiki kitu kitafaulu. Today I destroy every discouraging spirit. Today I bind every contradictory spirit. Today I destroy every disparaging spirit. Today I come against every spirit of impossibility. Today I come against every spirit of hopelessness. Today I destroy the spirit that speaks to people that it cannot happen because of what has taken place. Labda kama ingelikuwa ni wewe uone wanajeshi 200 wamezimia, ungelikuja na spiritual interpretation ambazo ni introverted na lopsided. Zinaitwa introverted, lopsided spiritual interpretations which are not godly, but they are of the flesh, full of the devil. Ya kwamba maana 200 wameenda eti Mungu hayuko pamoja nasi, kwa hivyo tuachane na hii mission. Daudi hakuwa na hizo interpretation. Ninakuombea ukombolewe kutokana na negative, lopsided, introverted spiritual interpretation. Every time ukipata matatizo, kuna vile huo na interpret ya kwamba Mungu hataki niendelee na hii. Every time ukipata shida kidogo, unasema labda Mungu hataki nihubiri, labda Mungu hataki niolewe, labda Mungu hataki nioe, labda Mungu hataki nifanye biashara, labda Mungu hataki niende ngambo. Yani ukinyimwa visa mara mbili, unakuwa na lopsided spiritual interpretation that God is not after you going abroad. Shetani yashindwe. Daudi hakuenda hiyo direction. Hata baada ya wanajeshi 200 kulala chini na wakasema hawaendi, Biblia inatuambia aliendelea na 400, endelea na wale waliobaki, endelea na Kristo akiwa upande wako. Message ambayo nilipewa ni ya kwamba everything shall continue and nothing is going to stop. Everything shall continue and nothing is going to stop. Everything shall continue and nothing is going to stop. Everything shall continue and nothing is going to stop. Hata baada ya maafa, hata baada ya mtu kuaga dunia, bado macho yetu yako kwa Jehova. That everything shall continue and then nothing shall stop. If you believe, everything shall continue and then nothing shall stop. Enjoy hapa mbele ukikimbia na ukifika hapa mbele, mikono na muinulia yeye aliyekuwa na Daudi aweze kuwa pamoja na wewe. Yani unakimbia mbele, mikono unarusha juu, kisha baadaye unaanza kumuita yeye aliyekuwa na Daudi, maana kuna ahadi ambayo Bwana ameipeana that everything shall continue and nothing is going to stop. Mpango wa shetani ni ya kwamba mambo fulani yasimame, lakini roho wa Bwana akanena everything shall continue and then nothing shall stop. Everything shall continue and then nothing shall stop. Unaweza ukaweka mikono juu, unaweza ukaiweza namna hii na useme everything shall continue and then nothing shall stop. You can do better than that. Mikono hapa ilienda wapi? Inua mikono juu vizuri saa. Everything shall continue and then nothing shall stop. And ninaitangazia huduma yako, everything shall continue and nothing shall stop.
njama ya shetani ni kunyamazisha watoto wako wasije wakasomea shule nzuri, wasije wakakula vizuri, lakini ahadi ya Bwana ni ya kwamba everything shall continue and then nothing shall stop. Mpendwa, ninaamini umebarikiwa. Sasa ni wakati wa kuzitoa sadaka zetu. Kama vile ukiwa kanisani, huo unaona kikapu kikipitishwa utoe sadaka. Sasa ni wakati wako utoe sadaka, na itakutetea hizi siku zijazo. Itatetea watu wako wherever they may be. Kazi yako itatetewa na hiyo sadaka. Kuna mambo mengi hiyo sadaka itakutendea, kukufungulia milango. Tafadhali tolea Jehova sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye ninaomba na yeye dakika hii. Wakati anapoiachilia hiyo sadaka, wakati anaituma hiyo offering, ni kama vile kanisani huwa tunachukua bahasha, tunaweka sadaka, tunatumbukiza kwa kikapu. Hivyo ndivyo huyu anafanya dakika hii, akitumia simu yake. Ukambariki na ukambariki, mfungulie milango na ukamkinge kutokana na maovu yote. Ninatangaza siku ambazo ni za usoni, ni za baraka kwa ajili ya your giving. Mahali ya adui alikuwa na kutime, ameondoka. Baraka ambazo zilikuwa zimekwama, zimekuamka. Kibali ambacho ulikuwa unataka already uko nacho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wengine ni fungu la kumi wanatuma dakika hii. Wakati mtu analiachilia fungu la kumi, baraka zako ambazo umeahidi ya kwamba utafungua madirisha ya binguni na utamwaga baraka tusiyokuwa na mahali pa kutosha pa kuiweka hiyo baraka, ikatimie dakika hii. Ubarikiwe, uponywe na uishi maisha matakatifu. Baba, ninasema ni asante katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini, amen. Lipo, si tuokoke wote, twende binguni wote, si tubarikiwe duniani wote, si wote tumkatae shetani. Popote ulipo, tafadhali repeat this prayer after me. Sema, Bwana Yesu niokoe, nioshe kwa damu yako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Mimi leo nimeokoka, nampenda Yesu. Hukumu ya Mungu haiko juu yangu tena. Upendo wa Mungu ndiyo sasa unanizunguka. Nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Naokoka na kuamini, amen.